Watu ya Homa Bay, amjambo. Amjambo tena. Watu ya Homa Bay. Ni nyinyi. Mumejitokeza namna hii. Kumkaribisha rais wetu. Na kumuonesha mapenzi. Haki nimetolea nyinyi kofia watu ya Homa Bay. Tumekuja hapa na rais kupanga maendeleo. Na kutafuta urafiki na nyinyi. Tupangane na nyinyi mambo ya mbele. Mungetaka tupangane huko mbele? Sisi tuko hapa na rais na tumelete maendeleo kwa sababu nyinyi pia ni wa Kenya na rais amesema kila Mkenya ahusishwe kwa maendeleo na hapa Homa Bay mtapata maendeleo, mtakuja kupenda sisi tena zaidi. Asanteni sana.